Wait, I'm so disappointed by what the incident that has just happened in your dorm. Yani mimi naangaika nikitafuta school fees ndio wewe usome lakini unakuja kupigana shuleni. Hapa ni mahali pa kupigania. My boy Ras. Eh? Yeye hawezi pigana na watu wengine. Yeye upiga watu. Ah? That's our. Yeah. My boy. Hey, your boy is the one who's spoiling you. No, but Rasa kwa hii case I think yours ndio notorious. Let's not get. Yeah, he's the one who's notorious. Otherwise Ras angepiga hao wote. Just forced us to suspend these boys for 2 weeks.